now and he's searching. When you're searching, one take a sabotage, but she good. The one is searching, when you're searching, Avalana Chimba Tanaba. Chindazi? If you want a Chindazi, I'm here to serve you. Never know, get it, the second I call a going to. Sika, I never have a call in Dubai, Babarista. Babarista Umulam. Giza mobile service city. Yes. Tuli wano ntinda. Mhm. Coffee city ngawe mchimani. Na yetu Uganda katumayaka bintu ebyenjawulo ngabe twabasubiza ni situation ku ground. Egenda kubatambuza chintu ku chintu. Kubalaga kantu ku chintu. Barista mimi. Ngozo. Ogamba tia barista mimi chinda sigena kuta mgadange. Chinda sija kuta. Ogamba tia barista mimi. Ngozo. Oh you get out. No. Huh? No. No. Barista Shemi. Hmm? Bidi biti ya bintuwa biyakuma ako kari katia. Kazibu nyo. Yeah? Kazibu nyo. Katia wongkone na kati. Espresso. Mm-mm. Simanche kola na yinko la chai. Iye. Bidi mwebika. Hmm? Katia matolaga ita batia wano. Bwemba njagala tutangamba antia. Ogama njagala Afrikanti. Tomuwala badaya gala chindazi na iwa tulabi wona agenda. Please. Mugule bindazi tuchimanyi mumedia. Mugule bindazi bya mmoja tuina buzibu. Kati yakwenda kumpa bakaitani. Kuwa ka black tea. Eh. Kati wa mata sabachi. African tea. Okay. Obikola mu nkola yanjawulo. Yanjawulo. Woli malango ga situation te wajifuna. Speed. Oiza nokufumba kuuma. Era kati ndi wadembo gende Dubai. Mm. Ah. Kafuye. Ah. Kafuye muka. Kale. Ngatukuita kasegu dwachi olokuba akuma kako bilinga ngatu so anonyo nolye mwanyi e mwanyi za saze liride kwazidan naziliride mkulu haya ni mkulu chi amanyi agasange mkulu chi tata wabana eh hey. Mm dambi asange mwenaje naye mtu wokusukali che kitufu cha mimi sija kunywa chai mkalu oh aha sija chikola banange mkulu teri yo sukali mukulike yo banange na mugongo. Mwebale kuramaga, mwebale kuagala dini ya mwe. Sugar? Na mwe sukari ngole se mwenji. Hmm? Uya gala chie chitufu. Sagala sukari mwenji mkwano, ata ebitibwa. Sagala kutachitibwa. Sima nyo baba na abadi ya buwara buwe batu ya babu na abone. Buwe batu ya ino kubona abone. Kasawa teka msavisi gumobone ebone. Bana angetu jia kukola angabe tuogela mwe. Tuantuli kubali star Shamimu. Atutuwala mbu atawili la kachai. Amateka manji ya kabili gakati na ye akajianja kaiti devunyo. Ngo ntele demu sukari alabika monji. Jiko bili nishundu alia. Hmm? Alia. Nze siso wala kuwele za mmele chechi tufu mvako mangu waya. Toke nate kumbanyira vote. Kila yanti olomu wala uwe chitibwa. Na yu uyu. Bwe teka kwaza bulunji chayo mpele zenga kila yanti. Mkwate. Customer chayi uwe. Thank you for coming. Come back another day. Na yota. Oh, basi chako miyo. Mukulikaye na mgongo. Mwema le kula maga. Bada angangasha mula bie. Ndi barista. Nako wale la bana bale Dubai nga mwuriwa barista. Chua galo kubabu zake. Chua gamba bana. Mwuri mchia. Mwuri mchia balunji. Ah, mkua na alia. Nete. Tuwezo kukutira wano. Sina mwuri broken drag. Kone ya mkuli yao. Nori ya bote tofe. No, njaga na kuli ya mtagao magatia. Ah, ah, mkua na mazo mungu. Neda, neda. Waka nyomo mkupo buna. Mama tampile gawoma. Wewe ndo manyi gako la yoge. Tumukubingiriza mama tangena gako. Kale kale gako ya kwa ya segment ya dako. Eh. Abantu mala maze. Abantu mala maze. Abantu basambude. No mchale ya fude. Mm.
Zwanyo na Uganda sivolo kola yo enteka teka ya batu wa balamaga. Laba teda wo, niba teka wo ambulances. Ezi kola chen. Kumakubo. Niba nanyante ya babe 40, uwe mtu uka, umuchifabwe chiti, muge na kunabako, mweyo zeko, babakole kwa kumasaji. Edini teba kiliza. Nede mame nyo kila buwe rede. Helbatia. Ani ya chileta. Cha dini ya abwe, o chila guanti ndo dini wajigwela muu. Cha mimu kwanela kugamba nguwano. Why were the Uganda martyrs killed? Ramputu. I don't know what Ramputu yomundu. Anti kati oyagalola genti bali bali ba ba kati bale dini tewa kiliza anti yali mputu. Na ego mgando kiliza anti yali mputu. Maso gambie alaganda fetu watabachi. Awala mazi. Adani ya bata. Wagambie za simu manji. Nchengama who killed the Uganda martyrs? Kama kamuanga. Kalaka mwanga yali mugisu. Ayo watisa kufena fena. Kadogo tali muganda. Nyongera mkosu. Nina muza nene daria neda nenae nawe. Babali sabaliwe bagula bagenda. Tekanoze. Kwa wale wano wabaga nyongeramu. Unda wanga mkwatele msukari omoji. Tekanoze. Neda banangi. Nangi ni mtu ntama. Nyongera mkasukari. Wama balunji tutuwa wai. Na ilaga nyawa business. Kwa sawa muko ngera msukari. Take it. Nze nongo. No, no manji ila. Nze di barista mwangu. Sukari anoze nyotede mungi. Haika tanoze. Ani go manjira manjira. Wama tuliko CTV Uganda. Situation kugrondo. Nakumera ramkata saa zimela pili tumela chukozechi. Sebati manjange chungu naku naku. Tumati single day waluwa mpia ya kaja kutivi. Waluwa mpia ya kaja kutivi. Nga ya kajifuna. Onako rale do tugambi katutandike na abalamazi. Abalamazi abavamu bitundu vye nebi enja ulabave Kenya, Muva, Tanzania, abave Rwanda. Mwenama na bitundu vye Muva. Awe njini president uwe mbadenja galo kubulize vigambo vino. Bila vidu mbukata. Nchi abalamazi bali mu Uganda moka. Aba matba na babaita bajulizi. Bali mu Uganda moka. Awaruwe na abatali ba. Tuwacha abe Kenya abavare ni wajia bajulire wafe. Anti babatira wano. We baba zike bijulire. Na abe Kenya bali wano. Ewi kujuko bili wano. Nawe Kenya bali wano. Batia. Kwa bali, tuwala waluwa na umulala omuzungu. Wano omuzungu ya tiwa wano. Waluwa omuzungu ya fida. Omuzungu batiba la maga. Anti ya omuzungu bate gira. Anti omundu gavi ya abo na abo. Katona wabusi wa kutambu lida. Bala batu. Bati susi zati ya chitufu. Kubanga bambi ya chitufu bambi. Waluwa mana gwa nalabie. Nga ya tambu dje. Elange chumtamza ya gala itebi buzu. Mwana mtu. Aya kaa kufuka msao. Daba wadayo na agwa. Tachisomo kada. Daba wagendo kuchawa mungu. Eniya. Boba neniya. Dari chisomoka. Kanula mrichumachi. Njaka lukuga baby gambo vina. Yutu ya mkama mbizibu. Yata mbuda agela kuita yuza. Soro kudayo na agwa. Tasobola. Na chawa mungu mula mbwe mwena. Aineniya. Tasobola. Ya kudewa. Yoba ya vude 40. Tajia kuita chesu. Mwachiwa. Waya vude 40 ita. Mkwano chichusemu. Si government ya vude jinyo, kukabi ya vude fort. Ayo jinyo te baita. Baita. Olumbie, Omuganda wa mutuwa le wantu. Abaganda yefe. Oliwa kutuwa le wantu. Buwa mutu sao, ayakala tegwa mtuto wa gobe. Kanatoa msoga, ya leta mresi, bawele. Chovanya ya fumbira msoga. Wabo koze. Na yate neda. Oliwe eri. Uwa. Eri. Oli mwala ya kusanga uo. Sanga uo kukulu kusanga. Ama kwa gena na wabudomola. Ya sanga uo nsulo. Na jiteka mwa umudumu. Sanga uo nsulo na
Lele, malayo kala tufugika. Mbate cha kunyumiza bide na mgongo. Ina mgongo wapu wa ingida, mwonefuna kumaza agomu kisago. Omanika tumemuje na mgongo, mukoma wabu edu. Yes. Fuma nyoka antiokera no ingida mchimu chikwa. Abantu manji. Loto kwa onora wawe bayo cheza abajulizi. No balaba webali. Webali. Yabitia biyabo. Sibi, dawa webali. Batia. Webali, webali wewati na mafuma gaba fumitibuwa na vichi webali yao. Nja kutuwa lina mgongo labu. Solo mufumita muko. Asoli musio mfumita mama nina tujukia ni tukaba na maziga. Nga tule na mgongo. Tujukia ulumi wewa itamunga bababu neleza. Kwa bababu buza, nga guani nzeba zeketa. Ozeketani. Guani damani nzeba zeketa. Emi gone jivuga. Guani nzeba zeketa. Mumukume komu lido ni bakuma. Chacha bakubia. Dinya chero ndinzo kuita maso gwani nzabuza abali yao ejogo yali yabajula basaji abana kubuza nabuza abali yao kama ka kubuza ndi gwani ngo gamba buza abali yao ndo ndani ndo fujo lenyi nebwe mbaza nandi bakubye gwani buza abali yao Agaba, banata, abacha kama kukufobu fi. Muza haba, abani yao. Hey. Bade muchi, ndiye gwani. Ulija ngemigo jinduba. Ngemichi joti, ngabako ucha. Umlala ye gwani, bazeketa. Bazeketa, nigweke njini kabaka. Banaba yao. Ngabako ucha, ngabako ucha. Ngabako ucha. Basila mucha bafa. Mwebali, watiramu na basila mwalimu. Mwalimu, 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 Katibaba sila mabata la afia. Tuwa bazira. Mbana mwebaba magabamu. Mwaba gambe putu ya mwebaba. Tugenda eburaya netula maga. Meka. Eh. Bano bonga bali na mgongo. Temiswa bala bala. Ngari tuambuza na vigere tuuli defuta liye nyonyibweli uomo. Aba sila mu alia inzo bafija ni mwe lako. Eh? Ali ainzo bafira ne mubera ko galangala nabo babo chakulwa mmwe. Yali mputu yabwe yakokesa. Bali banonye chimu bazoketa. Na yene fuge gwanga ne mbuzo mtu gwani na nganze bazeketa so cha mocha. Na ngatu cha. Into pieces. Okolechi. Mbatema into pieces. Wamba ukulikeye na mugongo abala maze. Abantu be fort portrait mwatambudde nyo bambi na basanze. Fati yokai yatambudde. Ngebigere bizimbye. Mwamuli omukazi yafudde. Yabadde bawakwe kabale. I'm going to go to the house. Nekano kakano, sala kumata. Kankutele mkano, wana yika tukomeo kukatuluka malomo fumbira, matate today.